marafiki wetu tulizamiana, tulisalimiana na wao, tuwe Kenya iendelee kuwa sawasawa na nini, wamejitangaza kuwa katika uchaguzi wa miaka wa 2022. When does that leave us as a political party, as Jubilee? Sababu sasa imedhihirika wazi, vita vinavyokuja ni kati ya Jubilee na ODM. Ama namna gani? Sasa kama vita ni kati ya Jubilee na ODM, tukielekea kule, sisi watu wa Jubilee tutakuwa wanjinga wa mwisho kuendelea kufikiria ya kwamba kuna urafiki uko hapa. Haya mapenzi ni mapenzi ya kulaghai na kudanganyana, hakuna mapenzi kwa hapa ukweli. Tuko pamoja? Na mimi sitaki kudanganywa. Wacha mtu awezi kuambia yeye nakupenda na mnapendana na mnaingia kwa kanisa kushikanishwa pamoja kuwekwa pete, na wakati huo pandana ya kusomea Biblia ni kunduki ameshika na pande ya mdogo. This is what I'm seeing. This is what I'm able to interpret kutokana na zile events inaendelea siki unfold. So my advice and my request is, as Jubilee members, tusimame imara, tutengeneze chama yetu, tuendelea sasa kusema kwamba hata wewe rais sasa. Tunataka chama chetu kama vile wengine wanavyojipanga. Tuitishie uchaguzi, tuingie mashinani. Tuchague viongozi wa Jubilee kutoka chini mpaka kule juu. Ili yule mnafiki akitoroka na akienda sababu ameenda anadanganyana, basi tuachwe na nyumba yetu ya Jubilee ikiwa imara. Ili akija tuko tayari kumenyana na yeye. Ama namna gani mnasemaje? That is my take. Na hivyo rais, I have no doubt in my mind what will. This is the next president of the Republic of Kenya. And I can tell you this. Na tuna wasiwasi. Watishane, wafanye nini, Mungu akiwa juu. Na vile tuko na jeshi kubwa hapa ya kufanya kazi. I have no doubt in my mind. We shall win.